Kenya imeumia sana kwa sababu ya ukabila. Mkituona hapa leo, kila uso ya Kenya iko hapa. Wapwani wako, kutoka huko NFD wako, kutoka Ingo wako, kutoka Bonde la Ufa wako, kutoka Turukana wako, hata Elmolo wako hapa na sisi. We want to build one big happy family called Kenya. Hatutaki Kenya ya watu wachache ambao wanakaa kwa maofisi kubwa kubwa na mahoteli na kufikiria wao wakikubaliana wa Kenya wamekubaliana. Hiyo haiwezekani. Lazima kila uamuzi ufanyikao, katiba mpya inasema mwananchi lazima ashirikishwe. People's participation in decision making will be the cornerstone of the government we want to make.